Hata kama watu wanasema wewe ni mtu wa kuua anashika vitu pole pole, kama vile pole pole utajipata una unashika vitu haraka na mimi ya roho. That in everything, you should fear God. But food, who is the food? We talk about the food here. A food is somebody who is not educated. You can be educated, food.